Rais Uhuru Kenyatta ameukashifu vikali uwepo wa siasa potovu nchini, siasa anazodai lengo lake kuu ni kuwagawanya wa Kenya kikabila. Wakati huo huo, rais wa taifa jirani la Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametoa wito kwa serikali kupambana na watu na sera mbaya nchini ili maendeleo na amani yaweze kushuhudiwa. Mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo na taarifa zaidi. Ni katika sherehe za madaraka, sherehe za kuadhimisha miaka 52 ya uhuru hapa nchini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapa ambapo Rais Uhuru Kenyatta alionekana kukerwa mno na siasa zisizo na mbele wala nyuma. Wakati wa siasa utakuja. Sasa ni wakati ya kazi. Katika hali ilionekana kana kwamba kuwalenga wapinzani nchini, Uhuru amekariri kwamba ni sera bora pekee zinazoweza kuibadilisha nchi na wala si domokaya. Tuache siasa duni. Tukitaka kushindana, tushindane kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya kuingia na kulete siasa ya kugawanya Wakenya. Aidha, rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amewachekesha wazalendo pamoja na wageni waalikwa pale alipofananisha uwepo wa magaidi nchini kutokana na viongozi kukosa mbinu zifazo kupambana nao na funza. Uweza kata mguu wote kwa sababu mvuze meingia. Unachukua sindano kwa makini, unatua mvuza peke yake bila kuumiza sehemu ile ya karibu karibu. That is how you deal with the jiga. Huyu ni adui ambaye anaamini kwa kichwa yake ya kwamba akifanya maovu yale ambaye anatenda, anagojewa kule juu ni Mwenyezi Mungu. Museveni amekariri kuwa dalili zozote za kuihujumu serikali zinafaa kuondolewa mara moja. Ukiwa mjinga kama Al-Shabaab, umeshindwa kupigana na jeshi, unasema kwa wacha ni uwe wananchi, watu tu. Kule kwetu walikuja wakatupa bomu ya kutupa ya mkono kwenye night club. Watu wa night club ni watu ambao hawana habari na siasa. There are no two countries. We are one nation. And it is our responsibility to ensure that we remain one nation. Siasa mbaya, kutobembeleza ukatili na ugaidi vikipewa kipaumbele katika hotuba za sherehe ya leo. Ni hotuba iliyosheheni ahadi mbali mbali kwa Wakenya, vile vile sera na mikakati ambayo serikali inanuia kuweka ili kwamba gurudumu la taifa hili la Kenya kusonga mbele haswa katika masala ya uchumi. Hata hivyo, cha msingi zaidi, Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa Wakenya wa matabaka mbali mbali kuungana ili kupiga vita pamoja dhidi ya ugaidi nchini. Lofty Matambo, KTN leo kutoka uga wa michezo wa Nyayo, Nairobi.